Iko wapi hiyo kondo? Maana ni mbuzi. Cheki bro, songeni kidogo. Kidogo tu. Umejaribu kuja kuona. Ujayo kuona wakati mwingine. Iko na ujibu bila uko. Nami yeye.
Gladys Lemko. Kwa simalala jana mpaka saa 7 ya usiku. Kufika saa 8 hivi maji yakaingia nyumba. Sisi kwa nalala mwingine akapiga nduru. Akasema amkeni. Dunia imeisha. Sisi kaamka. Sasa hiyo ndio tunaamka. Kitanda maji imejaa kitanda. Think basi kaamka hivi maji akanifika hapa mguuni. Mamku hivi. Kashika mtoto wangu. Kasema mtoto wangu niweke net juu ama nifanyaje. Mimi nashika mtoto wangu hivi. Kainama hivi. Kuweka mkongo maji na sinanifikia mtoto. Nafikia mtoto mamku. So, mimi nasema tafanyaje. Gauliza mse wangu. Mtoto niweke kichwa ama niweke wapi. Akaniambia. Sasa tufanyaje. Na saa hii maji imeka hivi. Kaambia tufunge basi mlango. Sisi kafunga mlango. Kufunga mlango maji tena akanifika hapa. Sisi kasimama kwa hapo. Kidogo sisi akafungua mlango. Sisi kutoka nje hivi maji nataka kunibeba. Kaamka mchango akanishika mkono hivi. Kaamka tu mimi nikashika mtoto wangu hivi na hii soli yangu hii. Kashika kamba ya kuni na kufungia juu na kaanga mango ya mtoto wangu. Mimi nikashika mtoto wangu tu hivi. Maji meshaingia hata mtoto paka hapa hivi. Sisi kaamka. Mimi katoka nje. Kaita mwingine naita Kide. Kaambia Kide nisitaelekee wapi. Kide anasema kuja nikushike mkono alafu kwa maana wewe ni fupi tu kuja nikushike mkono. Sasa tangu hiyo maji kuja baka saa hizi mmekaa masaa mangapi? Ndio mkaokolewa. Tangu saa hiyo maji imeingia saa 7, saa 8, saa 9 maji yanaanza kufungua. Sisi katoka. Sikatoka nje sisi kaenda kufuka barabara. Maji karibu nabeba watu tu. Sikashikana mkono kwa hapo. Hakuna hata chochote. Kila kitu. Mmekaa masaa mangapi ndio mkakuwa rescued? Sisi kakaa kutoka hiyo zimekuwa saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Maji naanza sasa kukatika katika kidogo. Fika saa karibu saa 12, saa 11 hivi. Maji sasa atakatika kabisa. Kana na mfuriko ya maji tangu jana usiku. Tumeokoa watu tangu jana saa 6 ya usiku mpaka saa 7. Tukaamka sasa kuna watu wamefurika wamechukuliwa na maji huko Lupunyagi, Lesua na Longe 1. Ndio tunawajaribu sasa kuokoa na meli. Wameletwa na meli ni chache, meli ni moja tu, hatuna meli mingi. Tumejaribu kungoja serikali tangu saa 1 mpaka saa hii inaelekea saa 10 hatujaona. Kwa Baringo mzima kutoka senator, governor, MP wa Baringo South. Hatujamuona hapa, tuko na MCA peke yake. Tuko na meli moja tu. Tunaambiwa kaunti mzima imekwama hapa Sandai ama hapo Loboi. Na tunashindwa sana kama kaunti mzima inagoma na gari ya Red Cross jagoma. Ndio tunaomba usaidizi kama kaunti yetu imeshindwa na kutusaidia. At least government tusaidie. Rais atuone na atusupe usaidizi yake yenye inaweza saidia hata mameli peke yake ikuje bandele ya Pandele ya kambi ikuja pandele ya desuwa itoe watu itokese ekseria nuko, sokotei. Na ndiyo tusaidike. At least hata kama tuapata meli kama 10 hapa, tuaona kama tumesaidika. Juu tunaona kama kaunti imeshindwa. Kama mpaka saa 1 mpaka saa hii kaunti ijafika, hatujaona governor, hatujaona senator, hatujaona MP. Waambiwa watu wamekwama. Kama wamekwama na meli imekwama na magari hata ya serikali hapa imejaa. Si waengeenda kulete watu mpaka hapa waone tuko shida tuko naye. So tunaomba tusaidizi wetu tusaidiwe. Kuna wamama hapa wamesaa, mama ako na mtoto ya wiki moja ya mwezi moja bado hatujatoa mpaka sasa. Wamelala jana usiku yote juu ya mamiti. Tunaomba hiyo usaidizi serikali tusaidie. Na tunaomba kaunti yetu muone tunaumia. Tumechukuliwa hapa na maji tuko hapa Loiti, watu wamesamia huko Longe 1. Hawawezi kutokea huko Sindani kuenda Marikas, hawawezi kutokea saidi ya Elume. Hapa peke yake ndio mahali ya kutokea na bado hakuna usaidizi tumepata. Kwa majina naitwa Paul Kiongozi, mimi ni village elder katika eneo hili. Nimeweza kupoteza maji mingi sana kwa sababu ya hii maji kwa upande hii ya eneo, upande hii ya mtoni. Maji imeweza kuchukua mahindi kama yaka 5 kufikia sasa. Na hii maji imeleta madhara mingi sana kwa sababu vile tunaweza ongea saa hizi tunaona ya kwamba imechukua maboma ile household zaidi ya 600. Na tunaomba serikali ama wasaini wengine waweze kufanya ile quick recovery. Kwa sababu ukiona eneo upande ya chini hapa, mafamilia mengi yamekwama huko na maji inaendelea kuja kwa wingi. Mifugo imechukuliwa, maboma imechukuliwa,
Na unaona ya kwamba katika eneo hili tuko na vijiji kama 11 kwa upande huu na zaidi ya 10 upande hili, na yote imeweza kuadhirika. Hata maboma, mifugo imechukuliwa, mifugo zimekufa. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba watu waweze kufanya ile quick recovery, ya watu waweze kuletwa. Kwa hivyo hata mashamba, kuna irrigation scheme inaitwa Loldama yenye mbaye iko na eka 400. Kwa sasa imezama zote. Silango irrigation scheme, Lake 94 adjustment irrigation scheme imeweza kusama zote. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba kama kutakuwa na usaidizi wowote ifanye haraka. Ukiona sahi katika hapa katika mtoni huu wa Molo River, tuko na meli moja ambaye ni private, ni meli private ambaye labda inalipiwa ndio watu waweze kukuja. Lakini unakuta familia mengi, karibu nyumba 600 ziko katika ngambo hili. Na sasa hii ukiona masaa kama hii ni sasa saa 8 inaelekea saa 9, kufikia saa 1 hiyo meli haitaweza kuokoa watu. Kwa hivyo serikali waweze kuleta meli hata zaidi ya 10 katika eneo hili, na upande ya Lorok waweze kuleta meli zingine kama 10 iweze kuokoa wale ambao wako Lupunyaki na mahali inaitwa Leswa. Kwa hivyo naomba kabisa ya kwamba watu waweze kuwasaidiwa kwa sababu tumeathirika. Vile vile hata unaona watoto, kuna mosquito, hakuna mahali ya kulala, maboma zimechukuliwa, kuna malaria. Vile vile watu wanalala njaa kwa sababu saa hii hakuna mtu anaweza kuwa na kazi yeyote ama shughuli yeyote ya kuleta pesa ama kupata chakula. Kwa hivyo waizani na serikali waweze kuangalia mambo ya malisha bora katika jamii hii ama watu ambayo wanaishi katika eneo hili. Paul Longisoy, MCM Butane Ward. Mahali sasa tuko a center inaitwa Loitip, a center ambayo ni Kumkum. Hii ni bridge yenye mnaona hapa, ni bridge ambayo ilikuwa barabara, lakini sasa hiyo barabara imekatwa off na River Molo, ndio imekuwa imevunja kingo na ndio imesuia watu kufika pande hii. Mahali watu wengi wanaishi naitwa Longewan na Lupunyaki. Hapo ndio watu wengi wako kwa sasa. Na mashamba ambayo zilikuwa zimelimwa na hii maji yote imefurika na imesweep na inaharibu hayo mashamba, karibu 400 acres. Pia watu saizi wengi wako side ya Leswa na Lupunyaki, hapo watu wengi sana wako, ambayo tunaomba serikali kama tungepata helicopter na tupate mameli ya kusaidia kwa dharura, kwa sababu watu wengi wako wamekusanyika mahali moja na hatuwezi lete, tumelete tu wachache sana. Meli ambayo tuko nayo ni ndogo sana, na hata kulipa hata hiyo meli imekuwa changamoto. Tungeomba serikali itusaidie hata helicopter ifike kwa haraka ndio watu wapate kusaidika. Tunasikia kwamba pia maji iko njiani pia, na hapo yote inaweza kuwa submerged. Kwa hivyo hao watu wako katika hatarini na tungeomba wasaidike kwa haraka kwa sababu wako kwa hali hatari. Na hata wanyama pia wa porini wa maji wako, kina hippo, crocodiles wako hapo. Kwa hivyo watu wako katika hatarini. Kwa hivyo tunaomba serikali ipate kutusaidia na ipate kurescue hao watu. Tumekuja saizi na rescue team, disaster team ya county, wamekwama hapa Loboi, hawezi kufika mali tayari tuko. Ni pikipiki pekee inaweza operate mpaka hapa na meli. Kwa hivyo hao watu wamesuilika hapo, na saa hizi mali tuko tunangoja tu, na ni watu wachache, karibu watu 6 ndio hiyo meli inaweza leta, na watu ni wengi, thousands yenye wamekwama katika hiyo mto au bahari. Kwa hivyo tunaomba hayo kwa serikali. Asante. Maybe imeweza kupiga hiyo meli, imeweza kuenda trip ngapi na mnaweza kadiria kwa mmoja? Hiyo meli saizi mwenyewe anatuambia karibu trip 5 saizi imeleta, lakini bado saizi na saizi ni almost saa 9 na bado watu ni wengi sana. Watu wako in terms of thousands, na hiyo meli inaleta watu kitu kama 6-8. Kwa hivyo kitambo tumalize itachukua siku 6 hivi kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo kama tungepata kwa haraka meli zingine, inabidi kwamba hao watu wako hatarini. Na hii maji inatoka upande gani, na mvua bado inaendelea sehemu hizo? Maji inatoka mpaka Nakuru,
hii River Molo, source of River Molo na River Perekera. Hii maji bado iko mingi sana. Tunasikia hata madams yenye iko Emining, hizo side za Mogocho, tumesikia kwamba hata hizo hiyo dams ndio hizo za maji inatoka kwa hiyo madams. Zimeanza kuharibu hiyo madams na hiyo maji ndio imeanza kupata njia kukuja pande. Kwa hivyo bado tuko hatarini sana. Hii yote karibu ikue lake. Kwa hivyo tuko katika hatari kwa hapa chini. Is still on, and so far we can report to approximate more than 500 households to be affected, especially across the Maroon villages in Ilchomus ward. We are talking about Eldume sublocation, the Sintan sublocation, the Longe one, and of course part of Salabani, and equally the extension of Lake 94. We are seeing also encroaching parts of other households which they are living near, of course, to the near neighboring sublocation, which is Loitim. The exercise will continue, especially ensuring that no one is left behind who will be at risk, of course, for these challenges of flash floods. We're also calling upon the public to really take precaution measures in regards to the current advisories for anyone who is at risk, anyone who is in risk areas, to ensure that they evacuate or maybe evacuate to safer grounds. Equally, we're also advising the public to ensure that they really listen to the advisories through the local radio stations, and of course through the meteorological department, which they usually issue on a weekly basis. These are things which they are very easy in terms of ensuring that as individual, you need to understand your background in terms of environment, which are these safer grounds, which are also these evacuation routes, so that in case of any eventuality, then you can be able to mitigate the risk of being marooned, of course, or maybe losing lives. Which rivers, the three rivers that Bassett banks, which are nature? Majorly, we've experienced large volumes of water, especially along River Perkera, River Molo, and parts of other seasonal rivers, which really break the banks, and of course, we've caused a lot of overflow of water to the households. We've seen also, a slow extension of the lakes, especially Lake Baringo and parts of Lake 94. So the precaution measures for this case is, of course, for the households whom, of course, to some extent, they are at risk of being marooned or maybe being submerged, then they need to take early measures to ensure that they evacuate to safer grounds.